Kuliangalia jambo hili kitaalam, nimezungumza na mhadhiri wa uhandisi ujenzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, Dr. John Makunza, na kwanza nilitaka kufahamu huu ukarabati wa majengo makongwe ili kuyapa ukisasa na uimara huku yakibakia katika uhalisia kwa asilimia fulani ni jambo kubwa kiasi gani katika taaluma ya uhandisi ujenzi. Inatakiwa utafute material au mali ghafi labda ambapo unazitumia kujengea na jengo libakie na sura ile ile ya zamani kama ilivyokuwa. Masuala gani ya kitaalamu ambayo wakati wa ukarabati anatakiwa kuzingatia, kwa sababu ili jengo tayari lina misingi, lina kuta na vile vile mapaa yake ni ya zamani sana? Yes, nadhani kwa sababu hili jengo nalifahamu vizuri, na nadhani maybe June nilitembelea pale, ni kwamba wakati wa kufanya restoration au kufanya ukarabati, kwa sababu kuna kukarabati kuta, kuna kukarabati milango, kuna kukarabati madirisha, kuna kukarabati dari yake, kwa sababu lile ni la ghorofa na nyingi kidogo. Kwa hiyo katika ukarabati kuta, ile mirunda ile ya kuegamia au ya kusupport ile jengo inabidi iwe vizuri. Huku kuporomoka jengo hili katikati ya ujenzi, tunaweza kwa kitaalamu naweza kuita ni ajali au kuna misingi ya kitaalamu imekiukwa? Mimi nadhani misingi ya kitaalamu haikuangaliwa vizuri, kwa sababu yako majengo mengi kwamba al-Ajab lilikuwa sehemu nyingi inaonekana lina nguvu kuliko baadhi ya mengine kama vile Livingstone. Kuna makuta mengine hata yalianguka wakayasimamisha tena ya. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye kutaka kulijenga kurestore kidogo ule utaalamu, labda wale mafundi au vyovyote vile, kuna kitu kidogo hawakuangalia kwa makini sana. Dokta, kwa ujenzi wa zamani na jengo hili lina umri karibu miaka 140, karibu miaka 140, na ujenzi wakati ule zaidi ilikuwa ni udongo, mawe na chokaa, na kwa jinsi lilivyoanguka, ukarabati wake linaweza likarudi na kutoa taswira ile ile ambayo ilikuwepo? Ndiyo, inawezekana kabisa, na ninadhani labda ili liwe na nguvu zaidi tuwe, yani liwe halita anguka tena, kutakuwa na umuhimu wa kufanya uchunguzi wa udongo pale chini, na hasa kuangalia maji yanaanzia kiwango gani kule chini, yani kutoka usawa wa ardhi kwenda chini, baada ya mita ngapi tunakuta maji. Alafu hayo maji vile vile yaangaliwe kwamba yana chumvi chumvi au la, tuone la kama yanatoka baharini na kisha yanakuja chini kwa chini mpaka panyegwe kwenye lile jengo, itakuwa kitu cha muhimu sana kuangalia ili tujue tunaweza kutengeneza msingi wa aina gani na kwa sementi ya aina gani ambayo haitaweza kuliwa na chumvi. Itakuwa kitu muhimu sana. Haya majengo mengine yaliyosalia ambayo yanaupa uzuri mji wa Unguja, nini kifanyike kuhakikisha kwamba yanaendelea kubaki katika uzuri wake ule ule miaka inayokuja mingi? Kuna mama mmoja mtaliano anaitwa Laura. Tulifanya naye kazi kidogo ya kutoa maelekezo ya kitaalamu, namna ya kuhakikisha kwamba yale majengo baada ya kuyafanyia ukarabati yatabaki yana nguvu za kutosha, yasianguke kwa muda unaoendelea. Sasa kwa hili la Al-Ajab na mengine, kuna umuhimu wa kuangalia ile misingi yake, kwa sababu kinachoangusha sana zile nyumba ni maji mengi kuingia ndani ya makuta au ndani ya dari, ndio kinachoangusha sana. Kwa hiyo itabidi kuangalia namna ya kuzuia maji kupanda kwenye ukuta kama capillary action, kusudi makuta zibakie kavu. Zikiwa kavu, basi hazitaweza kuanguka kirahisi.